Toto mambo. Uko aje? Wewe unaitwa nani? Florence. Huyu ni John. Sina mjua. Ameniambia shule uende. Mbona? Kwa nini? School fees hakuna. Umekaa nyumbani kwa muda gani? One week. Watu wanaenda shule na wewe nyumbani. Pesa ngapi wanataka? 3,500. Nimefanya uko hapa ni boarding ama day school? Boarding. Boarding, eh? 3,500. Si kesho watu wanarudi? Uko na mpango gani? Niko na rudi kesho. Ilifaa urudi kesho. Alishapata hiyo pesa? Bado. Anasema aje? Anaenda kukuombea nafasi ili ukuwe shuleni. Uko form? Form 1. Okay. Ako wapi mama? Anafanya kazi saa hizi? Ebu enda mwetu kuja naye. Nini imefika mwisho? Ha? Pesa ni... Pesa, sasa wanataka pesa ngapi? Pesa sasa 500. Kwa huyu, wako form? Form 1. Wako form 1? So hiyo ni pesa ya term 1 au the whole year? Term 1. Term 1. Na mwanzo nani alikuwa anamlipia? Nilikuwa nachaji kitu kufanya barua na lipa. So saa hizi barua hakuna? Saa hizi account kali, nikipata tu ndio hiyo na lipa. Nisipata, kama saa hizi wamekaa nje wanilipa. Nijua na ameniambia, mimi sikuwa najua. Kwanza aliniitia yule mdogo kwamba viatu vyake vilikuwa mbaya, bati mzuri nilishamnunulia. Akaniambia kuna mwingine pia amekaa nyumbani. So amekaa 1 week. Siku wako karibu kufunga? Wanafunga tarehe 19. Inakufurahisha kwa nyumbani? Inanikula akili hata siraha. Na yeye analala? Hapa yeye ndio saizi alikuwa analia saizi mchana. Analia mchana mbona? Tuende shule. Okay. Na hiyo nitakuuliza kama ameenda. So form 1. Anasomea shule gani? Masocho. Secondary. Ni boarding ama day school? Boarding. Ni boarding. Wanakaa shuleni? Yeah. Anaishi pale? Yeah. Okay. Hebu tungoje John, nimetuma John mahali. Sawa. Wacha tumngoje tu arudi. Yeah. Tutu, ingia. Ingia upumzike kidogo, nipige story na mama kidogo. Ingia tu hapo. Baba yako wapi? Katika tena hiyo 2017. Kwa nini? Walikuwa na wasichana kwa nyumba wamepasuliwa saba. Mimi ni mimi sasa mkiendo huko. Eti nini? Wasichana. Wasichana watano. Sasa ndio wamepasuliwa saba huko. Sasa wasichana ndio kusema. Hata saa zingine watoto walikuwa wanakunywa uji ranji nini nini, hata ukiambia mdogo saa hizi ati nakuchukua kwa baba. Nakwambia ili nisienda hata kusoma, ili nikae chokolaa town. Bali tunakunywa uji mchana. Sasa ngamua tu wacha nikuje nikae maisha yangu. Na baba yeye hata hakupi support yote ya watoto kwenda shuleni. Tulimasiana manga polisi. Mimi nilienda manganga mudipoti. So kila mtu anaishi kivyake? Yeah. Okay. Na kwa mpango gani? Ndivyo mtoto ameanza kusoma na ni form 1 na fee imeanza kukuchallenge. Hapo mbeleni umepanga aje? Si nilikuwa hata hii mwenye nilimaliza form 4 and form 4. Nikipata kutoka msaala na kule 5,000. Nikipata hiyo 5,000 nachukua 3 shule, 2 napaki. 3 shule, 2 napaki. 3 shule, 2 napaki. Yeah. Mpaka namaliza. Kama sasa hivi hapo nyanja huyu anaenda kuchukua part 3 lakini nimepaki 5,000. Na sasa hizi ni kesho ilifaa arudi. Ulitenga hapo pesa ngapi? Sasa nimetenga 500. Ulikuwa na 500? Ya yeye kwenda shuleni. Na ni boarding. Na wanataji 3,500. Na pia inafaa afanye budget. Budget nilimfanyia. Ulishamfanyia budget? Yeah, nilimfanyia shopping ya kaenda akamaliza kwa wiki. Akafukuzwa. Transport ni pesa ngapi mpaka shuleni?
150. Hiyo 500 iko wapi? Hebu ilete. Wako sio bangu, bodaje mwaile. Acha tuonge na mama. So hii ndio ulitenga. Okay. Ebu maite na nitota kuje. Toto kuje. Kuna sema ulimfanyia budget kidogo? Tena kama. Ni mfanyia shopping kidogo. Okay. Ile kwa 500 yako. Si ndio? Yeah. Mpe hiyo pesa. Yes. Hiyo ni pocket money, eh? Mnafunga 19. Alafu mami. Kisha ni na hii pesa. Wanataka pesa ngapi? 2000. Ini ngapi mama? Hiyo ni? 2000. Alafu hii? 4000. Miadani ribaki hapo, utafanya maneno yako nyumbani. Thanks. Thanks a lot. Sawa toto. Kesho endo shule. Sawa, asante. Thank you.